Fanya hapa ni kwa sababu tunawapenda sana. Kwa sababu gani? Tunawapenda sana. Sasa na ninyi mtakapokuwa mnakaa humu, mulitunze ili liweze kudumu. Mfanye nini? Mulitunze ili liweze kudumu. Kwa sababu ninyi mkitoka, wadogo zenu watakuja wakae wamalize, na wadogo zao watakuja wakae wamalize. Wakati huo na ninyi watoto wenu watakuwa tayari wanakuja kusoma hapa. Wala sio zamani. Eh? Kwa hivyo mlitunze sana. Na upande ule mwingine, bweni la wavulana tunaendelea kulijenga. Simeona limepauliwa, eh? Ndio. Na ninyi wavulana litakapokuwa tayari mlitunze, au sio? Ili liweze kudumu. Hiyo ya kwanza. Lakini kwa nini tunajenga bweni? Kwa nini tunataka mkae bweni? Tunataka mkae kwenye bweni ili muweze kupata muda zaidi wa kujifunza. Maana jioni mkienda nyumbani pale, mgeni tu akaja nyumbani, mama anaanza kusema, "Wewe Zaina, tengenezee mgeni chai. Wewe Zaina, zile mbuzi kule hazijafunguliwa, nenda kazifungue. Wewe Zaina, nenda kafanye hivi." Hiyo haitakuwepo tena. Kazi yako itakuwa hii moja tu. Asubuhi mnaamka na kwenda darasani, kitabu kinawaka moto kule kwa mwalimu. Jioni mnarudi, mkishakula chakula cha jioni, prep, au sio? Ndio. Group learning, si ndio? Mnakaa pamoja mnajifunza, sio? Ndio. Basi ndio sababu tumejenga hili bweni. Na kila mmoja akienda nyumbani leo amwambie mama, amwambie baba, na mimi nataka nikakae kwenye bweni zuri ambalo limejengwa kwenye shule yetu. Mtafanya hivyo? Ndio. Mkiona nakataa sana, basi mnitafute munieleze, ili na mimi niongee naye awaruhusu nje mkakae kwenye bweni zuri ili ambalo limejengwa. Na mimi nasema kwa sauti hapa, kwa sababu wao walioko hapa ni viongozi wa hapa kwa Koa na Ngulu. Na Toloha, wale wa Toloha hawakupita hapo kwa sababu hapo mto ulikuwa umejaa. Lakini sauti hii inayosema wanasikia mpaka Toloha. Kwamba wawaruhusu mkae kwenye bweni ili mfanye vizuri, muweze kwenda mpaka chuo kikuu. Muweze kwenda kufika wapi? Chuo kikuu. Aha. Kufika pale chuo kikuu miaka mitatu tu, siku mnayofanya mahafali, basi na mimi mnialike. Na mimi nivae gwanda langu lile nilovaa zamani nilipotoka chuo kikuu, nijikumbushe. Nikae na nyinyi hivi kama msomi mpya hivi. Eh? Kwa hiyo kila mtu hapa awe na lengo zuri la kwenda mbele. Mmenielewa, eh? Ndio. Eh. Muwe na lengo zuri, muende mbele, muwe wabunge, muwe mawaziri, muwe madaktari, muwe wahandisi, muwe wanasheria, muwe majiolojisti. Eh? Menisikia? Mzee mmoja anaitwa Elimeleki alimuuliza mjomba wake anaitwa Anikija, unasoma nini huko chuo kikuu? Akamwambia, nasoma fine art. Wanaojua kipare ni wangapi hapo? Hebu nyosheni mkono. Nimesema hivyo kwa sababu nataka kusema kipare. Akamwambia, nasoma fine art. Akamwambia, yato. Nimesoma engineering. Nimesoma medicine. Nimesoma agriculture. Nimesoma education. Wewe usoma mikurenzi. Kwa hiyo wote mwende chuo kikuu na msome nini? Medicine, engineering, education, law, eh? Nasikia, eh? Mia hata mikurenzi ndio elimu. Haya, asante sana. Kwereni. Kwereni, mara ke. Sifai.